Yaani huyu mpuzi huyu. Sasa ngoje. Yaani leo nitamkomesha. Hivi mimi hapa yaani ngoje. Yaani leo nikimkamata, yaani atanikoma. Yaani nawezaje kuondoka nyumbani bila kuniacha hata ya matumizi ngoje. Haya. Sio ni aje majirani, sio ndio nitembea hivyo hivyo. Sema hata unaonekana. Hapa sio. Ninaenda basi. Wewe unaenda wapi? Samahani mwai. Hapa nimeshateleka. Mambo? Poa. Sasa hivi ndio uko hapa? Niko hapa. Shoga yangu, ngoja sasa nikupe story. Si muone na mwana umefanya hivi, sio ndio na wewe ile bwana wangu lile. Ile mwana wangu. Eti nimeondoka nyumbani bila kunipa matumizi. Sasa leo ndio namsubiria hapa. Yaani hapa nishazunguka kila sehemu nimemkosa. Sasa ngoja. Ngoja nitamfurahisha. Yaani mmoja bageza. Hakuna cha kuvumia kuna cha kufanyaje. Sasa leo nitamfurahisha. Ninamsubiri. Ngoja mtasikia. Wewe msamee tu subira. Mimi msamee? Wewe rudi bwana. Shoga yangu hamna. Hata sina muda hata kuongea. Msamee. Wewe mwenyewe nitaombea tu. Bye. Mr. Mwamba. Ya mama. Leti habari kaka. Uzima upo wa kutosha. Kaka, unajua jina lako ni kubwa sana. Kabisa. Kubwa sana. Kabisa. Yaani mpaka vitoto vidogo kiviuliza kwa Mr. Mwamba ni wapi? Nakwambia ni duka lile. Kaka ulitumia siri gani mpaka ukafikia kwenye level ile? Ni historia ndefu sana. Swala la kifedha bana. Huwa najisikia vizuri sana na mtu kuniongelea mtu maarufu kama wewe. Mtu anayeonekana kwenye MTV. Nimekuona umeigiza na kina Marehemu Kanumba. Unaanza apology vijana. Wakina Visa Kingwendu. Ulionaga? Mimi nakufahamu bro, nakufahamu. Yaani unaondoka bila kuniacha matumizi mimi? Kaza kutukuzuisha hivi miguu vyako au wewe? Haya matumizi. Sasa ndio unanikwenda mbele za watu. Sawa nishakuelewa. Alafu sikia wewe. Siku ile ulikuwa na mawazo mengi mno. Sasa nikawaza kwamba unajua ukiwa na mali alafu ukichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kimoja kieti. Hebu hakikisha unakuwa makini Mwamba. Maana sasa hivi una jina kubwa. Ukilivuruga jina lako kuja kulirudisha sehemu lipo, yani itakuchukua muda mwingi sana. Kwa hiyo kama ni shemeji unaona ni mtu fulani anakusumbua, achana naye. Piga biashara brother. Sababu leo ukifilisika hakuna mtu atakaye kusupport kwa chochote. Zaidi na watu ni kukucheka tu. Sasa mke wangu, ndio nini hiki? Wewe, na ukome. Mwanamke gani aachiwe matumizi? Haya. Yaani mimi sitaki maneno mengi. Nipe tu matumizi nipite hivi. Mke wangu, siko nataniana na wewe sawa? Umenioa ili uniweke ndani na unihudumie. So kuniweka ndani nionekane kama vile yani ni pambo tu. Sikia nipe hela matumizi. Nilikuwa naenda kubeba mizigo nipeleke sokoni. Nilikuwa naenda kubeba mizigo. Toka asubuhi ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Mwanamke gani aachiwe hata ila ya chai, ila ya mchana. Yaani kwamba yani mimi nitakuwa nakula jioni tu. Hata na jioni muda mwingine nisile. Umenioa mimi TV na ndani mwako. Basi niachie sasa. Sikuachii. Toa hela matumizi. Hatima yangu, hatima yangu. Biashara yako wewe unatolea China au wapi?
Yani mimi China, yani tuseme kama Guangzhou. Kama nyumbani. Unaanza apology. Kama niko Lumumba. Kaka uko vizuri sana. Sasa unasikia kaka? Na. Wala mimi kilichonifikisha hapa ni jambo hili. Jambo moja. Sawa. Nahitaji uniazime milioni 1. Sasa nakupa mke wangu, nakupa mke wangu. Toa hela matumizi. Na hao 500. Sasa mke wangu sina hela. Mimi mwanamke mzima unanipa 500? Wewe unajua mwanamke gani napewa matumizi 500? Sasa sikia wewe kikwandu wewe. Ninatoka hapa, nenda nyumbani. Isifike jioni bila kuniletea hela matumizi, sawa? Nimekuelewa mke wangu. Nikijaribu kupapasa nakosa pa kushika, maisha yangu mikasa, tishipi na rizika, mie Anahitaji utulivu wa kutosha kabisa. Maana ukichanganya vitu viwili, mapenzi na pesa. Mr. Brighton. Naam. Mimi kuchanganywa na mwanamke kwenye taasisi za kifedha sio sahihi. Kaka karibu. Ni wewe au nakufananisha? Mimi ndugu yangu. Brighton. Naam. Yaani mimi nakuona kwenye ma TV huko, ulikuwa unaigiza na kina Steven Kanumba marehemu. Ni wewe? Mimi ndugu yangu. Karibu sana. Karibu uchukue kitu. Asante. Kaka vipi? Mbona umebadilika? Wewe unamfahamu? Yeye ndo kanifahamu kwa sababu ananiona kwenye TV. So unajua shughuli zetu za uigizaji. Mbona umebadilika ghafla? Vijana namchukia. Wanamchukia. Kaka chukua kiti bwana. Chukua kiti pale. Okay, Mr. Brighton. Mbona unaenda wapi ndugu yangu? Kaa kidogo unaenda wapi? Siwezi. Shida ni kijana nikikaa hapa ataletea balaa. Tena Kabisa nitatua. Kaka wewe usifikie huko. Kwa hiyo kaka ndo ondoke hivyo. Kabisa bye. Kijana, kuna shida gani wewe na huyu jamaa? Unajua bro, hata mimi nashindwa kumuelewa huyu brother kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfanyia kazi. Yaani ni bosi wangu mimi. Kazi gani? Nilikuwa nambebea mizigo lakini akawa analipa kipato kidogo ambacho hakikidhi mahitaji. Kwa hiyo nikaona kuachana naye, lakini amekuwa ni mtu wa kunichukia kila anaponikuta. Ngoja kidogo. Au mlikuwa na ugomvi hapo nyuma? Hapana, hatujawahi kuwa na ugomvi. Mbona huyu mwamba anaonekana ni mtu ambaye yuko very simple sana. Sioni kama ana makuu yoyote. Tisa na 10, hebu tuachane nayo, karibu. Asante bwana Brighton. I say, najua siamini kama ni wewe. Ni mimi, kwa nini uamini?
Brighton. Ni wewe kabisa. Kaka ni mimi. Brighton kama Brighton. Aise, nakukubali sana bro kwenye movie zako. Nakukubali sana. Wewe mara nyingi unafuatiliaga movie zangu sana. Mimi nimefuatilia movie zako toka ukiwa unaigiza na kina marehemu Steven Kanumba. Ndio. Kipindi hicho, lakini nakuwa nashindwa njia gani nipitie niweze kupata hela. Ndio. Mimi ni mpenzi wa sanaa ya kuigiza. Kwa sanaa unaimudu vizuri. Napenda vibaya mno. Kuigiza unaweza? Naweza na vibaya. kuimba unaweza? Mimi sanaa ya kuigiza, kuimba naweza, nina talent ya usanii. Nimeona sana ile mara. Nimeamini wewe una kipaji. Yaani kama unanifuatilia mpaka movie zangu kaka, nimeamini una kipaji. Nilielekezwa kwamba bali nyumbani kwetu nishawahi kuelekezwa, lakini nilikuwa sikuoni. Na mimi nipo tu ndugu yangu, ondoa shida. Sasa nitakupa namba za simu alafu then baadaye utanipigia. Kweli? Sawa, mimi nikitoka hivi nitapita. Asante sana bro. Asante. Samahani, naona simu inaita kidogo. Hatima yangu, hatima yangu.